basi ipatikane sababu Mungu aponye basi familia yako, awaponye ndugu zako, akukinge. Mimi na moyo wako, omba ombi hilo. Mwambie Bwana, najua siwezi kujisaidia mwenyewe, nahitaji kusaidiwa na wewe, nahitaji kusaidiwa na wewe, nahitaji mkono wako, nahitaji mkono wako, nahitaji mkono wako. Yesu tusaidie tu Bwana, Yesu tusaidie. Nacho maana tumeamua kuanguka mbele zako, nacho maana tumeamua kuanguka kwenye mikono yako. Oh, wewe Yesu unaweza ukatusaidia, wewe Yesu unaweza ukatusaidia kwa chini ya changa hili. Utusaidie Bwana, ukaponye familia zetu, ukazitenge familia zetu, tenga koo zetu Bwana, tenga tutenge Bwana. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Nyosha mkono wako tu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Achilia damu yako Bwana, achilia uhai wako, achilia uhai wako Bwana. Rehema zako zikasimame, ukaponye familia yangu, ukayaponye maisha yangu, ukaponye, ponya Bwana, ukatutenge mbali na korona. Raka shaka taya mandori ya masia Baba, tutenge mbali, kama vile ambavyo Bwana wakati nchi imevamiwa, imevamiwa e Bwana na parare na nzige na madumadu na tunutu, uliamuru pepo ukaondosha. E Yesu, achilia Bwana damu yako, o damu yako ikapate kuondoa, damu yako Yesu ikasafishe mipaka, damu yako ikapite kwenye koo zetu, kwenye familia, ikapite kwenye sombali pale. Yesu ukapate kuponya, ukachilia upepo uponyaji, ukachilia upepo ule, upepo uponyaji na katari ya mashaka lora kasa katari ya masia, ukachilia upepo uponyaji kupitia damu yako ya Kalvari, kupitia damu yako ya msalaba, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya Kristo Yesu, haleluya. Tusaidie Bwana, tusaidie tu wewe, wewe peke yako wazae kutusaidia, ni wewe peke yako wazae kutufanya kwa salama. Maana tunachua tuwezi tukaoka kwa wingi wa nguvu zetu, maana tunachua ya kwamba nguvu ya kututoa kwenye mauti hii iyo ikumba juu ya dunia sina wewe Bwana. Tunachua ya kwamba nguvu ya kutoka mauti ni sina wewe Bwana. Yesu tusaidie, tusaidie Bwana, tuvushe kwenye mto huu, tuvushe salama Bwana, tuvushe Bwana, tushike mkono, shika mkono taifa hili Bwana, utuvushe kwa neema yako tena Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya Bwana. Inaomba machoni pako Mfalme, asiwepo hata mmoja wetu miongoni mwetu abe Mungu wa milele yote, hori ya bashatari ya masia, hori kataraba kosete, abe atakufa e Bwana, asiwepo hata mmoja. Ninaomba kwa damu yako ya msalaba, asiwepo mwanadona hata mmoja, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, asiwepo, asiwepo, asiwepo. Damu yako ya upatanisho, damu yako ya agano, Yesu ikatutetee Bwana, ikatetee wana wako, ikawatetee watoto wako. My God, Jesus Adonai, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Utusaidie Bwana, utusaidie Yesu, tusaidie tu, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Mfalme, tusaidie Bwana, hatutapoteza watu wetu. Karabasha kwa Masia, umesema kwa mkono wa nabii Israeli walihifadhiwa, kwa mkono wako Kristo Yesu watu wako wakahifadhiwe, kwa mkono wako Kristo watu wao wakahifadhiwe, wai wao ukahifadhiwe damuni mwako, katika jina la Yesu.
raiboshiterimiso. Uhai wa wanadonai ukawe wa thamani machoni pako kwa damu ya Yesu. Maisha yao, maisha ya wake zao, maisha ya waume zao, maisha ya watoto wao, maisha ya watoto wao kwa damu ya Yesu Kristo. Uhai wao kapate kuwa thamani machoni pako. Ukawasaidie na kuwatetea. Ukapate kuwa ngao na kigao. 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 Ukapate kuwa ngao. Ukapate kuwa ngao na kigao. Ukapate kuwa ngao na kigao. Ukasimame. Ukawasaidie. Ukasimame. Uwasaidie. Ukasimame. Uwasaidie. Ukawe ngao na kigao kwenye maisha yao. Ukawe ngao na kigao wapitapo. Ukawe ngao na kigao wafanyapo kazi. Ukawe ngao na kigao. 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 Mshalo rukao mchana, ile tauni pitayo usiko, wele waribuwa dhuhuri. Yesu ngao ukawe ngao na kigao kwenye maisha. Hallelujah. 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 Uwe ngao na kigao. Uwe ngao na kigao. Uwe ngao na kigao. Uwe ngao na kigao. Shakata ya mandori ya masia. Uwe ngao na kigao. Rika sata ya masia. Utusaidie. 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 Hallelujah. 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 Uwe ngao na kigao chiyo watu wako. Uwe ngao na kigao chiyo taifa hili. Uwe ngao na kigao chiyo taifa hili. Mkono wako chiyo taifa hili. Mkono wako juu ya mama huyu. Mkono wako juu ya watoto wake. Mkono wako juu ya mume wake. Mkono wako juu ya baba huyu. Mkono wako juu ya mke wake. Juu ya watoto wake. Mkono wako. Mkono wako. Mkono wako. Mkono wako. Mkono wako. Mkono wako Bwana. Mkono wako hujawahi kushindwa. Hallelujah. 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 Tusaidie Bwana. Tusaidie tu kwa chini ya chini lako. Hata kama uwani sababu kwa chini ya tu. Kwa chini ya chini lako tusaidie. Tusaidie watu wako. Hallelujah. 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 Usinipite makosa. Rabo sete ni mishinda rabo sete. Kiti chako cha rehema na kitamani Bwana. Unisikie.